kwako unaingia kwa keje unakaa una relax miguu juu una dish. Kwenda tena anaumia mama. Kaa chini angalia na ni cabinet yako angalia yeah. Venye utasaidia. Kwanza lazima usimofungia job zao. Au ndo unataka uangalie. Ndio ogopa na hiyo. Wewe naweza mwambia Penny ndiye anajua anajua Penny. Toma. Wewe shetani lakini ni nisaidia. Unisaidia sana.